ya watu ambao wanasifika sana kwa kuimba. Alikiba kiukweli kwa Tanzania mpaka ndio maana wamemta jina la King. Pengine apotokea watu wanamuita bana pua hasa kwa upande wako wewe Alikiba unapomsikia. Kitu ambacho mimi sitaki kwenda huko bana. Alikiba sio bana pua, si tunajua bana. Sasa hiyo imeisha. Ni kitu gani ambacho unahisi kwenye industry sasa watu wadau wa sanaa watakuwa nakizungumza sasa? Kitu kimoja ninachokwambia, mahali popote ambapo kuna kitu kinapendwa, lazima kutakuwa na hizi controversies za hapa na pale. Kwa hiyo na unaheshimu kila mtu na mawazo anayotoa, kwa sababu tunaishi kwenye nchi huru, kila mtu mawazo yake yanaheshimika. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kile anaweza kutoa maoni yake, kuna uhuru wa kutoa maoni nchi. Kwa hiyo unaweza kutoa maoni yako, wanaotaka kuyasikiliza wanayasikiliza, wasiotaka kuyasikiliza hawayasikilizi, lakini tunaheshimiana tu. Kama taasisi mkoona kuna haja ya kuweza kuliwekea clear ili kuzungumzia? Hapana, unajua kuna kitu kimoja, taasisi ya Crown Media na Alikiba ni president wa Crown, lakini inapokuja inagawanywa sasa. Radio inafanya kazi na TV upande wake na taasisi ya Alikiba inafanya upande wake. Kwa hiyo mimi kama Crown Media sidhani kama natakiwa kusema chochote kuhusiana na hayo mambo. Mimi nafanya kazi zangu kama mwandishi wa habari. Kama rafiki yako pia mtu wa karibu sana, kauli ambayo alitumia pia watu waliona kama kiongozi haikutakiwa aseme vile. Pengine sasa kwenye kauli sasa kuna namna yote kumshauri. Mimi ninachosema ni kwamba kauli zinatolewa mara kwa mara, na kauli moja inaenda kuchochea kwa kauli nyingine kutolewa. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii ni nchi huru, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Hakuna mtu atakachosema tunakiheshimu mtu anachokisema. Na nitabaki hapo. Usipende kwanza twende kulizungumzia sana jambo hilo, nadhani limeshakuja na limeondoka. Tumaza la mwisho, top 3 ya wasanii wako bora wa muda wote wa Tanzania. Sio naniweka kwenye njia panda, lakini itakuwa Ali, itakuwa Chibu na Nandi. Crown Media tuko na King Keke, mmoja watu ambao waliko pia wa iftari na wandaji pia. Nataka tusikie neno lake si pia hapa Maalim Keke. Naam, karibuni sana. Tunashukuru sana kwa kuweza kuja katika shughuli yetu hii. Tunafahamu ni mwezi wa Ramadhani, lakini tunajua kuwa pia inakwenda karibu sambamba na Kwaresma. Ni mwezi ambao una imani sana, lakini kazi ambayo tunaifanya sisi ya kuhudumia jamii kama chombo cha habari ni muhimu kualika wadau ambao wamekuwa wakitunga mkono, kuanzia watu wanaotuletea matangazo tunafanya nao kazi pamoja, wachangiaji wa vipindi vyetu mbalimbali, hadi wasikilizaji wetu pia tumewaalika ili tuweze kukaa pamoja na kujumuika na kupata futari na kubadilishana mawazo. Ni kipindi kizuri sana cha kukaa chini pamoja na kwa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini ni wakati mzuri pia na sisi wenyewe kuja kuonana uso kwa uso na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kazi tunazozifanya, lakini pia kukumbushana mema na kukumbushana katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Kwanza mimi nipongeze sana kwa kile ambacho mmekiandaa leo hapa. Ni watu ama kampuni machache ambazo zakafanya kitu kama hiki. Na nataka nipate maoni yako kwenye hili. Pengine iftari hii kumelenga nini hasa? Kwa sababu kulikuwa na maneno ambayo pengine kuna iftari ambazo zinaandaliwa pia wanasema kwamba walengwa hasa sio wala ambao wanatakiwa waje, kwa maana watu wamekuwa kialika mastaa na nini. Hapana. Crown Media sisi tunasema hapa ni nyumbani. Kwa hiyo nyumbani na mtu yeyote anakaribishwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, lengo letu sisi ni kufuturisha wadau wetu, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, watu wote ambao tunafanya nao kazi, watu wanaosikiliza, wanaotunga mkono. Tungeweza kualika watu wengi zaidi, lakini kama unavyoona nafasi haitoshi, lakini na hatuwezi kualika kila mtu vile vile. Kwa hiyo futari hii haina malengo yoyote ya mrengo mwingine wowote zaidi ya kukaa na kuzungumza na wadau wetu, kuwakaribisha na kupata jioni moja nzuri sana ya kubadilishana mawazo na kukaa pamoja katika kipindi hiki cha imani. Kwa hiyo kama taasisi kama ninavyosema inafanya kazi za kijamii, ni vizuri sana kuweza kuwaita wadau na tukazungumza na kubadilishana mawazo na kupata iftari pamoja. Pengine hasa kama moja watu ambao ni vioo vya jamii katika jamii ya Watanzania kwa ujumla, hasa unadhani iftari hasa itakuwa ilenge watu wa namna ipi hasa, na ili kuweza kuondoa hizi sitomfahamu? Hamna iftari bana, kama unaifahamu asili yake. Unajua kabisa katika mwezi wa Ramadhani, tunajua zamani kabisa ilikuwa, siku hizi ndio imepungua, lakini wakati unafanya iftari unakaa kibarazani pale nje. Mtu yeyote anayepita pale nje anakaribishwa kuja kula iftari. Unaona? Kwa hiyo ndio hicho ambacho sisi tunakifanya. Na hata leo kuna watu ndio tumewalika, lakini hata
kuna watu walikuwa wanapita tu hapa wakaingia wakapata iftari. Kwa hiyo hakuna kusema tumemlenga mtu fulani au tumemwacha mtu fulani. Iftari bana ni jambo la kiimani na ni jambo linahusisha kugawana kile ulichonacho. Kwa Kiingereza wanasema ni sharing. Kwa hiyo sisi hapa tuko tuna share kile kidogo ambacho tulichonacho na watu wetu. Na kama nilivyosema, hapa ni nyumbani, mtu yote anakaribishwa. Na ndio maana tumeifanyia hapa ofisini kwetu sisi. Pengine hasa Kinkeke, kwa mwezi huu pia ni vitu gani ambavyo unavizingatia hasa tofauti na miezi mingine, kwa sababu tunaamini ni mwezi ambao wa kutubu madhambi yetu na vitu vingine pia kuvipunguza. Kwa hiyo hasa ni vitu gani? Ibada na tunafanya kazi pamoja. Mnajua kuna wakati tunafanya kazi mpaka usiku wa manane, lakini huu ni mwezi wa kukaa na kutafakari na kufanya ibada kwa sababu ni nafasi ambayo inakuja mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo ni kuitumia vyema na kurejesha mahusiano. Nilikuwa nikisikiliza mawaidha leo, sisi kama familia tunakuwa tunagombana na ndugu zetu. Hiki ndio kipindi cha kurejesha uhusiano na familia zetu na ndugu zetu na marafiki zetu. Kwa hiyo ni mwezi, ndio maana ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo ni mwezi ambao unakaa na kureflect na kuangalia miezi 11 iliyopita na miezi 11 ijayo. Hiki ni kipindi cha kukaa na reset ile button ili tunavyoanza tunaanza tukiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni mwezi wa toba, ni mwezi kwa nafasi ambayo najaribu kuitenga, pamoja na kuwa na ratiba ngumu, lakini ni kusali kwa kadri ninavyoweza na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja kwa kadri ninavyoweza. Ndio sasa nikupongeze pia, lakini japokuwa sijakuona uwanjani Crown ikicheza, sijafahamu kwenye kucheza. Mimi bahati mbaya bwana nimesikitika sana. Nafikiri tumetolewa kwa sababu sikuepo. Nilikuwa kwenye ziara, unajua kulikuwa na ziara kadhaa za Mheshimiwa Rais mikoani huko. Kwa hiyo mashindano yalivyoanza, mimi nilikuwa kwenye kazi nyingine mikoani. Wakati narudi Dar es Salaam bwana, ndio napata taarifa kwamba timu yetu imetolewa bwana, na tumefungwa goli kadhaa za kushiba. Lakini mimi nasema kabisa kwamba msimu ujao, manake tungeshinda safari wangesema bwana, michuano yenu mnashinda nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nafikiri msimu ujao tukichukua ubingwa msishtuke sana, tunaenda kujipanga tutanani. Lakini tunashukuru sana watu ambao wamejitokeza kusema kweli kwa wingi sana kuja kuangalia michuano bana, ama kwenye TV au wanapokuja hapo Mikocheni. Mwitikio umekuwa ni mzuri sana, na kama tunavyojua bana, michezo ni jambo zuri sana la kujenga afya, na inaonyesha jinsi gani taifa letu linapenda football bana, sio? Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Vijana wadogo wanakuja, tunaona pale, maana yake sasa wanavyotizama pale tunawajenga kisaikolojia ili tuje kufanya vizuri sana siku za baadaye. Hapo Bongo Trendy TV.